na kwa sababu kuna hasabu kafi na hili hapa Sheikh Ishki. Mimi tutakuwa pamoja hapa. Taasisi itaendelea. Isipokuwa mimi nitakuwepo hapa kwa kadiri Mwenyezi Mungu atavyopenda. Maana kila jambo nini? Mwenyezi Mungu. Na leo ni siku ya Jumapili. Mimi nalea taasisi hizi mbili. Ashabul Kafi na hapa nitalea Bashari. Lakini mimi ni bingwa kuogopa ahadi. Katika watu hata mikutano yangu ya siasa kule mtu akiniambia bwana mheshimiwa tunataka darasa hapa naambia inshallah Mungu atavyopenda lakini hii sio ahadi. Mungu nini? Atakavyotaka. Kwa hiyo naogopa ahadi. Isipokuwa naomba Mungu anistiri. Kule Ashabul Kafi tuna walimu wanaotaka mshahara, wanaotaka nini posho kila wakati. Ambao tuna changamoto hilo. Na hapa na tunakokwenda tutakuwa na changamoto hiyo. Sheikh Ishki, kwa karama alizokupa na kwa umati huu kwa sababu hapa tunafanya jambo la ibada. Mimi nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe nilivyokaa hapa kitini nikatafakari na mustakabali wangu wa maisha. Nimeamua kutoa nyumba yangu ya Kigamboni iwe wakfu kwa hizi taasisi mbili. Kwa hiyo leo nawakabidhi rasmi nyumba yangu iko Kigamboni kule. Iko ndani ya fence ya National Housing. Hii nimeitoa wakfu kwangu mimi na wazazi wangu. Mungu aendelee kutulipa mkipangisha. Mkipata kodi ya kila mwezi itavyosaidia vyovyote nitavyoona. Allahu ya'lamu nyinyi ndio wajuzi. Basi hiyo nyumba na wakabidhi. Itakuwa kwa Ashabul Kafi na Salatul Din. Ile na wakabidhi tutanani iko pale mwongozo ndani ya fence ya National Housing. Nilinunua ile nyumba kwa National Housing mwaka 2016. Ambapo nyumba nilikuwa nakaa mwenyewe muda wote. Sasa ile nyumba nitawakabidhi. Kila kitu ninyi mtajua. Nini cha kufanya kwa ile nyumba? Mkipangisha sasa tunataka mpangaji kila mwezi tupate kwa ajili ya kuwalipa walimu. Ninyi mtajua. Takbir. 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 Kwa kweli ni neema juu ya neema. Ni surprise nyingine tena. Kaka yetu, ndugu yetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Jafo anatoa nyumba yake tena nyumba iliyopo Dar es Salaam Kigamboni wakfu kwa ajili ya kuendesha madrasa hizi mbili Salahuddin na Ashabul Kahfi. Wallahi ni jambo la kuigwa. Na amezungumza maneno mazito sana kwamba yeye katika dunia hii hana chake, hata kofia, hata koti, hata kanzu, vyote si vya kwake. Akifumba macho wakati wote ametuambia vyote vinarudi kwa warithi wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwachallenge masahaba zake. Aliwaambia kuna mali mbili. Kuna mali ambayo ni ya kwako na kuna mali ambayo uisubiri kwa ajili ya kuirithi. Kipi kilicho bora kwako? Ni chako au cha warithi wako? Masahaba akasema kila mtu anapenda chake. Akawaambia chako ni kila ulichokitanguliza katika akaunti za akhera. Ndicho alichokifanya Mheshimiwa Jafo leo. Ina maana ya kuwa chochote utakachokiacha hapa duniani si chako, ni cha warithi wako. Na kuna uwezekano mkubwa hicho kisikusaidie chochote. Hawa warithi wenyewe wa zama hizi, vijana wayoya, yani tatu hazijaisha, tayari kila moja afe na chake, tena afe na chake. Ukishakufa unapataje chako?
na kuna uwezekano mkubwa hata hakuna hata mmoja atakayekutolea wakfu. Mzee alikuwa mjanja, wataisha kukusifia tu. Dingi bwana alikuwa mjanja sana dingi. Katuachia nyumba Kigamboni, nyumba Temeke, Ilala hadi Kariakoo, utaisha kwa mdingi mdingi tu hivyo hivyo. Hawatokutolea hata chumba kimoja wakfu watoto wa sasa. Kwa mjanja na mwenye akili ni yule anayetanguliza wapi akhira yake. Wallahi binafsi niseme tumuombe sana Mheshimiwa Jafo. Mwenyezi Mungu amlinde, amuhifadhi, amtunze. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu shehe wetu Sheikh Nuruddin Kishki, naomba nitambue uwepo ama alotwita katika tukio hili ndugu yangu Othman Mtararuka. Mtararuka ni ndugu yangu wa siku nyingi sana sana Sheikh Kishki, yeye na Sheikh Haruna chini ya marezi ya ndugu yangu Muhammad, siku nyingi sana tuko pamoja. Naomba nitambue uwepo wa Hashim Madenge ndugu yangu, mkurugenzi wetu wa Faraja Foundation, viongozi wote mlikuwepo hapa, mashehe wetu, mzee wetu, nakushukuru sana kwa malezi wa vijana wako, umewalea sana toka tuko kule Miteda mpaka sasa unaendeleza malezi. Hakika Mungu akulipe zaidi katika hilo. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, wana habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha tumekutana siku hii tena ya leo. Ndani ya siku chache sana toka viwanja hivi vilipomshuhudia Sheikh Kishki akiwapitisha watu katika makusudio makubwa ya kufanya uwekezaji katika dunia hii kwa lengo la kufanya uwekezaji huo ndani ya dunia na kesho ahera. Nishukuru sana, maana Mungu amelipa nia. Nasema kulu amal bin niyat. Kulikuwa na nia thabiti, na siku ile Sheikh Kishki nilikuwa nakufuatilia, na mimi siku ile nilishindwa nikamtuma mke wangu, maana jambo hili ndugu yangu Othman na Sheikh Haruna waliamua kufunga safari mpaka Dodoma. Tukafanya shura ya pamoja kwamba kuna nia ikiwezekana kupata jambo hili. Sheikh Mani nikamwambia bwana hakuna hela. Lakini kwa vile jambo hilo ni jambo la Mwenyezi Mungu, hili ndio neno nilikuwa nakumbuka. Hiyo shule itajengwa. Kwa hiyo wewe usishughulike hela utapata wapi. Hilo sio jambo la kwako, hilo jambo la Mwenyezi Mungu. Na mimi nashukuru sana leo hii tunapokuja tukiona kazi kubwa hii imefanywa na watu wenye imani, hakika tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sheikh Kishki tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa sababu katika hili umefanya kazi kubwa sana. Na wasiofahamu Sheikh Kishki, kama umesahau, hata wakati tunafanya harakati ya ujenzi wa taasisi yetu ya Ashab al-Kahf, na mdhani ulipokuja pale siku ile ulikuwakuta watoto wanasoma kwenye jua pale katika nyumba pale maeneo ya Malawi, na ukatengeneza clip ikazunguka sana, leo hii ukifika Ashab al-Kahf wala hujui kama mwanzo hali ilikuwaje. Na hili la hapa Sheikh Kishki, Mungu akulipe sana sana katika haya makubwa umeyafanya. Na hakika mimi nasema Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda. Tunanufaika mengi sana kutoka kwako. Tunafunika maneno ya hekima yaliyojaa busara. Tunafunika muongozo wetu katika taasisi za dini. Tunatakiwa tuishi vipi na maisha yetu kwa ujumla. Kama ujijui Sheikh Kishki, naseme kwamba wewe una followers wengi mno, nani na nje ya nchi.
Na hili Mungu aendelee kukutunza sana sana na kukulinda. Na ndio maana unakumbuka hata katika mashindano ya Qur'ani haya tunayofanyaga kila mwaka. Mashindano ambayo yakiitishwa uwanja unajaa. Unakumbuka kipindi kile tuliwanza na uwanja wa zamani. Tulikuwa tunafanya shule akasema na siku ile ukasimama akasema naomba ikiwezekana mwakani tuhamie uwanja mkuu. Kwa sababu uwanja ulijaa ulikuwa watu walikosa nafasi. Na hata kama serikali ilipotoa fursa ya kuhamia uwanja mkuu ule wa Benjamin Mkapa bado watu wanabaki nje siku ya mashindano ya Qur'an Takbir. Maana yake ni nini? Kwamba kuna watu wanausikiliza na kuna watu wanaoguswa. Kwa hiyo Mungu akulipe sana kwa kazi kubwa. Ndugu zangu Waislamu, mimi mmenialika hapa si lolote si chochote. Ni ndugu yenu tu wa siku zote. Sisi wazalamu wanasema kibuna nguo mwenzenu. Lakini mmeona kwamba ni vyema tushiriki kwa pamoja. Na hili ni kwa Sheikh Othman na Sheikh Kishki, hata mke wangu alitaka kuja hapa leo hii. Na leo inamuuma sana amemisi hii safari ya leo. Lakini nasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu mama Ismaili. Alitamani sana kuja hapa. Kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao madrasa ile ya kwanza pale chini Sheikh Mohamed katika msikiti wetu pale kwa Malawi pale, madrasa ya kwanza kuanza kusoma na yeye alikuwa anasoma pale ile sio chereani na nini na nini. Kwa hiyo kila siku anajiona yuko katika jambo hili tu. Kina mama mimi niomba kuwapongeze sana. Hapa tukifanya sensa kina mama ni wengi kuliko ni kina baba. Mungu awalipe sana kwa moyo wenu huo. Mungu awafanyie mepesi katika maisha yenu. Mungu awaondolee ile kisokolo kwinyo aliyosema Sheikh Kishki hapa. Mungu awajaze baraka. Mungu awaondolee husuda za kila aina. Wale ambao walikuwa wanataabika na kizazi kwa baraka ya mkutano, Mungu awafungulie kizazi. Mangu wale ambao walikuwa wanataabika hawajapata nusura, Mungu afanye nusura hiyo kwa mapenzi yake. Nimeyasema haya kwa sababu kina mama kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele katika harakati za dini. Ndugu zangu, naomba nipongeze kituo hichi, ni kituo kizuri sana. Huwezi kuamini ndani ya muda mfupi huu kama kingejengwa kituo hichi. Tena kituo cha kisasa sana. Ukiangalia jengo hili, madirisha yake peke yake yanakupa ujumbe kwamba kuna uwekezaji umefanyika. Lakini nimshukuru sana ndugu yetu aliyofanya ibada hii. Hakika mzee wetu umefanya ibada kubwa sana. Ibada ya kutoa eneo hili kwa moyo mkunjufu kweli. Kwa kweli sisi wote tunasema Mungu akulipe sana. Na hii naona ni neema kubwa sana. Yaani Mungu ana miujiza yake. Manake hakika hata kama ungeamua uuze jengo hii plot hii yote, useme hapa nauza naenda kujenga Msongola. Ungeuza hapa lakini nyumba kama hii singepatikana Msongola. Muona miujiza Mwenyezi Mungu. Yaani ungesema hapa nifanye asibabi niuze ya mali yangu, niuze tu alafu nende nikajenge, nitafuta kipande Msongola au nikatafuta kipande sengine Magoza kule Mkuranga. Inawezekana ungeuza, lakini kwa jengo kama hili lisingepatikana. Yaani tunapata ile unasema ukitoa Mungu anakulipa mara 10 zaidi. Mungu akulipe mara 10 zaidi hapa duniani na kesho ahera. Na hii sisi wazalamu sahiki ni kingira mbago tu kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Yaani hii ni advance tu. Mungu atakulipa mengi zaidi huko mbele ya usoni. Kwa kweli ni jambo kubwa limefanyika hapa. Hakika huu ni mfano mzuri sana. Kubwa zaidi ni waombe sana ndugu zangu. Tuendeleze mambo mema kama haya ambayo leo mimi naamini hii itakuwa ni nusura kubwa sana kwa wakazi wa hapa. Imani yangu kubwa ni kwamba mara baada ya kuanzishwa kituo hichi, kituo hichi kitatoa umahiri wa watu wa level mbalimbali, watoto wadogo na watu wazima. Sheikh Othman ameniambia kwamba tayari kuna madarasa 4, vyumba vya madarasa 4, lakini kuna ofisi na kuna kila kitu. Manake tumepata mahala pa kuanzia. Na mimi ninavyoona katika kituo hichi, nafikiri safari bado iko mbele zaidi. Mimi naamini na niwaombe Waislamu wengine. Na hata kama sio Waislamu lakini wana moyo wa kuona kuna jambo hili la heri, tuendeleze katika eneo hili. Nina wasiwasi ninavyoona hapa nusura ya Mwenyezi Mungu itazidi kushuka zaidi. Kabisa. Nina wasiwasi sana. Nilimwambia Sheikh Othman. Othman rafiki yangu alivyohamia huku niliamua kuja kumtembelea. Nilipoamua kuja kumtembelea
Shekishki huku kote tulikuwa tunaita bawe. Sawa? Eh, yani hakuna, yani nyumba moja moja tu. Unaangalia kuna nyumba kulikuwa bado kabisa. Leo hii nimepotea mpaka nikaomba boda boda. Nikaelekezwa napotea. Nikasema huku ndo kule kule au kwingine. Nikaamua mpaka kukodi boda boda. Leo hii ukiangalia, maana yake maeneo haya yanabadilika. Imani yangu kubwa kuna watu watajitokeza. Nadhani watafanya jambo la maujiza sana. Sheikh Kishki, Mungu atuwepe uhai. Nina wasiwasi baada ya miaka mitano ukija hapa, inawezekana tukakuta kitu kingine tofauti zaidi. Na hicho kitachotokea nina imani, na hata hawa waliozunguka kitawapa nuru. Hata wengine wakitaka kuondoka hapa, wataondoka na nuru hiyo hiyo watauiacha hapa. Naona hiyo dalili mbele ya safari. Kwa kweli ni waombe wazazi wa hapa. Sasa twende tukakitumie kituo hichi. Kuwepo kituo ni jambo moja, matumizi sahihi ya kituo ni jambo lingine. Hili ni jambo kubwa sana. Nina imani kwamba kituo hichi kikisimamiwa, na mimi naamini Sheikh Othman namfahamu vizuri sana, kitaposimamiwa management nzuri, ninaamini kwanza nuru yake itaonekana kwa wakazi wa hapa wote. Itakuwa mfano kujenga hasa misingi ya muongozo ambao Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Manake kuna secure education na hii elimu ya muongozo tuliokuwa nayo ambao ni muhimu sana. Ninaamini kwa sababu kituo hichi kimejielekeza katika mambo hayo ya kisasa zaidi, kitafanya ile multi-purpose. Habari zote hizi kama zile shule za Sheikh Kishki anazofundisha pale. Ukienda katika shule ya Sheikh Kishki pale unapata mambo yote, ukitoka pale uko pure kabisa. Ninaamini na hili litafanyika hapa. Niwaombe sana wazazi wenzangu, ndugu zangu na vijana wenzangu, tutukitumie kituo hichi. Lakini waombe kina mama. Nimesikia kuna kutakuwa na darasa hapa la kina mama. Na tunafahamu malezi bila kina mama kusimama vizuri, malezi yanakuwa mtihani mkubwa. Ninaamini kituo hichi kitawatengeneza wamama wazuri ambao mwisho wa siku ni kwamba tutaenda kupata familia bora katika maisha yetu. Sheikh Kishki hapa bahati nzuri alizungumza yote. Mimi hapa unajua kiongozi mkubwa wa kidini akizungumza hautakiwi uende sana, manake yeye amebeboya sana Mungu. Manake ukisoma surati Ashr inakueleza laiti kama Qur'ani yale maneno yangeshukwa katika milima, milima ingefaje? Ingesambaa kwa uzito. Sasa kama Sheikh Kishki amebeba haya maneno mazito, wewe Jafo ni nani? Takibir. Kubwa zaidi. Niwaombe. Sasa hivi ukatili umekuwa mkubwa sana. Ukatili wa watoto. Unyanyasaji usiopitiliza. Binadamu tumekuwa kama wanyama. Inafika siku sasa hivi ni bora afadhali mtu akatembea mwituni akakutana na simba, akakutana na chui, kulikoni kukutana na binadamu wenzake. Hali imekuwa mbaya sana. Niwaombe sana katika swala zima la kupambana na ukatili. Na hili ndio lengo, ni kwamba chuo hichi lengo lake ni kwamba kuwafundisha watu katika maadili hayo mema. Niombe jamii tupambane na ukatili. Lakini masuala ya kimazingira. Mazingira ni jambo la msingi sana. Na leo hii tumeona kwamba hali ya uharibifu wa mazingira imekuwa mkubwa sana. Ndugu zangu, naomba niwaambie, ukienda maeneo mengine wanyama walikuwa wakifa, ukienda kule Longido, Kiteto na Simanjiro. Kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, hakuna maji, hakuna chakula. Leo ilifika mto Ruaha tumeenda kuutembelea, hakuna Ruaha mkuu, hakuna hata tone la maji linalotiririka. Hali imekuwa ni mbaya. Hivi leo nikitoka na hapa naelekea Mbeya, kesho na kakangu Majaliwa tutakuwa kule Mbeya na kasi Majaliwa, waziri mkuu. Kwa ajili jambo hilo la mazingira, niwaombe ndugu zangu tutunze mazingira. Kila mtu apande miti. Tumeshaambiwa hapa faida ya kupanda miti. Kama mtu alikuwa hajui, sasa anakuja kuiona faida ya kupanda mti. Kumbe ndani yake ina thawabu nyingi sana. Tulifanye hili kwa nguvu zote kwa ajili ya kuinusuru nchi yetu. Lakini upande mwingine wa mazingira ni upande wa kelele. Nikiwa waziri wa mazingira, nitumie fursa hii leo hii. Nchi yetu imekumbwa na tatizo kubwa sana. Swala zima la uchafuzi wa mazingira unaotokana na kelele. Serikali tulitoa maelekezo, tulikaa mawaziri wanane. Tulitoa maelekezo swala zima la hasa watu kupunguza mitetemo. Bahati mbaya sana. Kuna watu wametii, lakini sehemu nyingine ni changamoto kubwa. Na hasa kwa sababu hapa niko katika taasisi ya dini, lazima nizungumze hilo. Kwamba na taasisi za dini, bahati nzuri hili tuliliweka. Tukawaambia
viongozi wa dini mlijadili wenyewe, muangalie namna bora zaidi ya kuhakikisha katika taasisi zetu za dini hazitoi kero kwa watu wengine. Niwaombe sana viongozi wa dini tunazoongoza taasisi zetu zote, nina maana pande zote, Waislamu na Wakristo, tuendeshe ibada zetu bila kukera watu wengine. Leo hii kuna watu wanaweka CD inapiga wimbo toka saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi, tena kwa maspika makubwa sana, inasababisha hata watu wengine wenye ugonjwa wa moyo wanapoteza maisha. Kina mama wengine wajawazito, inawezekana mpaka ujauzito unaharibika kwa ajili ya mitetemo kabisa imekuwa imepitiliza. Katika hili kwa kweli serikali tunasema hapana. Lakini wale wenye kumbi za starehe tumetoa maelekezo haya kama serikali, na hasa mamlaka za serikali za mitaa zisimamie maeneo yao, starehe zao zisije zikaleta kero kwa watu wengine wanaotaka kuishi kwa amani na utulivu. Imani yangu kila mmoja katika taifa letu ataenda kutekeleza swala zima la kutenda wema kwa mwenzake, na wema ni kutoleta kero kwa mtu mwingine. Na hili niwaelekeze NEMKI kupitia forum hii, niwaelekeze NEMKI waanze kuchukua hatua katika maeneo yote yanayoleta usumbufu na kero kwa watu wengine. Na tunajua kwamba vibali hivi vinatolewa na mamlaka za serikali za mitaa katika halmashauri zetu. Kama mamlaka za serikali za mitaa zimeshindwa kuwadhibiti watu wao, NEMKI nenda kafungie maeneo yote yanayoleta usumbufu katika maisha ya watu. Hili niliamua kulizungumza kwa maana mahususi sana, kwa sababu lazima tuwalinde watu katika maeneo yao. Na watu hawa watapata utulivu ndio wataweza kumjua Mwenyezi Mungu vizuri baada ya kupata utulivu. Ndugu zangu, hapa leo hakuna sababu ya maneno mengi. Shughuli imeisha. Kubwa zaidi, waliofanikisha hili Mungu awalipe sana sana. Kwa kweli ni jambo kubwa sana. Lakini nimesikia ombi hapa. Sheikh Othman ndio kalichomekea. Anasema hapa mlezi Sheikh Kishki. Sasa kama Sheikh Kishki mlezi tena Jafo, hapa Kishki amemaliza takibir. Kishki amemaliza. Mimi mlezi na shekishi kule Ashabu Kafi. Asa huku tena nije tuje kubanana tena, hapana. Kishki utaendelea na ulezi. Ila isipokuwa mimi tupo tu humu mote. Maana Sheikh Mohamed naye anaangalia tuna jambo letu, tukitoka hapa tuna kikao kile na Sheikh Mohamed. Ya shule yetu kule tunaendelea nayo. Kwa hiyo Kishki hapa limeomba ombi, lakini hili ulezi utaendelea kuwa nao. Isipokuwa mimi nipo. Hey, mimi nipo sana hapa. Na kwa sababu kuna Ashabul Kahfi na hili hapa Sheikh Kishki. Mimi tutakuwa pamoja hapa. Taasisi itaendelea. Isipokuwa mimi nitakuwepo hapa kwa kadiri Mwenyezi Mungu atavyopenda. Maana kila jambo nini? Mwenyezi Mungu. Na leo ni siku ya Jumapili. Mimi nalea taasisi hizi mbili, Ashabul Kahfi, na hapa nitalea Pashare. Lakini mimi ni bingwa wa kuogopa ahadi. Katika watu, hata mikutano yangu ya siasa kule, mtu akiniambia bwana mheshimiwa tunataka darasa hapa, naambia inshallah Mungu atavyopenda, lakini sio ahadi. Mungu nini atakavyotaka. Kwa hiyo naogopa ahadi. Isipokuwa naomba Mungu anistiri. Kule Ashabul Kahfi tuna walimu wanaotaka mshahara, wanaotaka nini posho kila wakati, ambao tuna changamoto hilo. Na hapa na tunakokwenda tutakuwa na changamoto hiyo. Sheikh Kishki, kwa karama alizokupa na kwa umati huu, kwa sababu hapa tunafanya jambo la ibada, mimi nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe, nilivyokaa hapa kitini nikatafakari na mustakabali wangu wa maisha, nimeamua kutoa nyumba yangu ya Kigamboni iwe wakfu kwa hizi taasisi mbili. Kwa hiyo leo nawakabidhi rasmi nyumba yangu. Iko Kigamboni kule, iko ndani ya fence ya National Housing.
hii nimeitoa wakfu kwangu mimi na wazazi wangu. Mungu aendelee kutulipa mkipangisha, mkipata kodi ya kila mwezi itavosaidia wali vyovyote nitavyoona. Allahu ya alam, nyinyi ndio wajuzi. Ile nyuma ina vyuma vitatu, ina jiko nyuma, ina mfumo wa maji, ina fence, ina paving block, ina kila kitu. Sasa leo ndawakabidhi hapa rasmi. Ile nyumba itakuwa kwa ajili ya taasisi hizi mbili. Kuwalipa walimu, ule ndo wakfu wa maisha yangu. Ambaye ile mimi ndo yangu mimi sasa. Hizi hiyo kingine chochote kitachopatikana, hata ile koti sio la kwangu. Nikidondoka hapa koti, mtu mwingine atasema lile koti lile ambao mheshimiwa Jafu akivaa naonekana sio la kwangu, lishakuwa la nini? La urithi wa watu. Sasa leo hii kanzu hii nikaona huko leo kuna kishki, nikaenda kulinunua jana. Nikidondoka kanzu hii, mwingine anasema ile kanzu yenye vizuishi hapa nataka mimi nipewe, sio ya kwangu hii. Na hii kofia nikajua ndugu yangu Uthmani Sheikh Haruna, siku nyingi hatujafanana kuvaa kofia. Nikasema ninunue kofia kama ya Sheikh Haruna. Hii nikidondoka hapa, hata nikivuka hapo sijafika Msongola, nikidondoka hii kofia kuna mtu atasema ile kofia mheshimiwa baza ile ndio mnipe mimi, ile nikaswalie swalie ile siku ya Idi. Kwa hiyo hivi vyote sio vya kwangu, isipokuwa kile ndio cha kwangu mimi. Mungu anilipe kwa hilo. Kwa hiyo nyumba ile mimi kwa hili naomba Mungu anijalie mwisho mwema tu, si jambo lingine. Anistiri, anijalie mwisho mwema. Mimi ni bwanadamu, ni mdhaifu wa kila jambo. Anione huruma kwa makosa yangu yote niliyofanya. Anifanyie kila aina wepesi yeye Mungu kwa karama zake na ujuzi wake anavyoona inafaa. Anione huruma hata husuda na majanga yote Mungu ayaepushe kwa nguvu zake na rehema zake. Anifanyie kila aina wepesi kwa jicho la Mungu analiona kwamba hili ndio linafaa kwa kijana wake dhaifu kabisa kama mimi nisiokuwa na lolote. Basi hiyo nyumba na wakabizi. Itakuwa kwa Ashabul Kafi na Salatul Dini. Ile na wakabizi tuta nani, iko pale mwongozo ndani ya fence ya National Housing. Nilinunua ile nyumba kwa National Housing mwaka 2016. Ambapo nyumba nilikuwa nakaa mwenyewe muda wote. Sasa ile nyumba nitawakabizi. Kila kitu ninyi mtajua nini cha kufanya kwa ile nyumba. Mkipangisha sasa, tunataka mpangaji kila mwezi tupate kwa ajili ya kuwalipa walimu, ninyi mtajua. Basi ndugu zangu, kikubwa zaidi ni waombe ndugu zangu, ajenda tuishi kwa kupendana. Leo Kishki ametuambia changamoto kubwa inayotukabili sisi ni tatizo kubwa la husuda. Na tumeambiwa husuda inasababisha watu wengine mpaka wakakosa kizazi kwa ajili ya husuda. Kijicho kimepitiliza. Husuda inasababisha hata milima mingine inakosa kuota mimea kwa ajili ya husuda tu. Husuda ndugu zangu, kina mama kama amjui, unaweza ukatunua nyama yako nzuri, maini au nyama ya ng'ombe au mbuzi, ukaweka jikoni, anaweza katokea mtu mwenye jicho la husuda, nyama ukiishusha tu nyama hiyo imechacha kwa ajili ya husuda. Kwa hiyo husuda ni jambo la hatari sana. Hii ni waombe sana Waislamu tuendelee kupendana. Hili moja kubwa. Lakini kama ulivyosema Sheikh Othman, basi inawezekana mitihani itapatikana. Uzushi utaanza hapo. Fitina itaanza. Basi Mwenyezi Mungu atulinde katika haya. Baada haya machache ndugu zangu, najua swala ya dhuhuri inakaribia, na leo sio siku ya kusema maneno mengi, maneno yanajieleza yenyewe. Basi Mungu atulipe sisi wote tuliofika hapa, kwa kadiri tuliofika hapa Mungu atuone huruma, atusamee madhambi yetu, atufanyie wepesi katika kila jambo, atujalie mwisho mwema, atuingize katika pepo yake ya Firdaus kwa mapenzi yake na huruma yake juu yetu. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takbir. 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 Kwa kweli ni neema juu ya neema. Ni surprise nyingine tena. Kaka yetu, ndugu yetu, kiongozi wetu mheshimiwa Jafo anatoa nyumba yake, tena nyumba iliyopo Dar es Salaam Kigamboni, wakfu
kwa ajili ya kuendesha madrasa hizi mbili, Salahuddin na Ashabul Kahfi. Wallahi ni jambo la kuigwa, na amezungumza maneno mazito sana kwamba yeye katika dunia hii hana chake, hata kofia, hata koti, hata kanzu, vyote si vya kwake. Akifumba macho wakati wote ametuambia vyote vinarudi kwa warithi wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwachallenge masahaba zake, aliwaambia kuna mali mbili, kuna mali ambayo ni ya kwako na kuna mali ambayo uisubiri kwa ajili ya kuirithi. Kipi kilicho bora kwako? Ni chako au cha warithi wako? Masahaba akasema kila mtu anapenda chake. Akawaambia chako ni kila ulichokitanguliza katika akaunti za akhera. Ndicho alichokifanya Mheshimiwa Jafo leo. Ina maana ya kuwa chochote utakachokiacha hapa duniani si chako, ni cha warithi wako. Na kuna uwezekano mkubwa hicho kisikusaidie chochote. Hawa warithi wenyewe wa zama hizi, vijana wa yoya, yani tatu hazijaisha, tayari kila moja afe na chake, tena afe na chake. Ukishakufa unapataje chako? Na kuna uwezekano mkubwa hata hakuna hata mmoja atakayekutolea wakfu. Mzee alikuwa mjanja, wataisha kukusifia tu. Dingi bwana, alikuwa mjanja sana dingi. Katuachia nyumba Kigamboni, nyumba Temeke, Ilala, hadi Kariakoo, utaisha kwa mdingi mdingi tu hivyo hivyo. Hawato kutolea hata chumba kimoja wakfu watoto wa sasa. Kwa hiyo mjanja na mwenye akili ni yule anayetanguliza wapi? Akhira yake. Wallahi binafsi niseme tumuombe sana Mheshimiwa Jafo. Mwenyezi Mungu amlinde, amuhifadhi, amtunze. Kila mwenye kisokoro kwinyo dhidi yake na juu yake ampeperushe. Kila mwenye husna juu yake na juu yetu sote, Allah ampeperushe. Na Allah ampandishe hapa alipo, ampandishe zaidi. Allah anajua namna atakavyompandisha. Kweli si kweli? Ni mtu wa kheri, ni mtu anayehudhuria majambo ya Waislamu wenzake na Watanzania wenzake kwa ujumla. Mimi kila mwaka namwalika uwanja wa taifa na hajawahi kuniangusha. Wapo wengi tu wanapokea uwito wa Qur'ani na wanaingia mitini, hawaji. Siku ya pili Simba na Yanga na wakuta wamekaa haitebo, paka nasema du, jana Qur'ani hakuepo, uja leo yupo kwenye Simba na Yanga. Wapo wengi waheshimiwa kama yeye. Mheshimiwa Jafo, kwa ulilolifanya, atakaye kutafuta kwa ubaya huyo, Mwenyezi Mungu amrudishie ubaya wake. Mwenyezi Mungu tunakuomba umuongoze kwanza huyo atakaye kutaka kwa ubaya. Na ukiona kwamba haongoki, roho ya korosho iliyojipinda isiyonyoka, mpeperushe tu. Tuseme amin. Na sisi sote, Sheikh Uthmani Ntaraluka, Sheikh Ramadhani, Sheikh Mbese, sisi sote ya Rabbi, kila atakayetutaka kwa ubaya, kwanza muongoze aache ubaya wake. Na ikiwa haachi, ya Rabbi mpeperushe, mpe kazi ya kufanya, tena mrushe kipapai kweli kweli, apotelee huko asionekane nje ya Tanzania. Tuseme amin. Kwa kweli kaka umefanya jambo kubwa. Sheikh Ntaraluka, mnapaswa kufanya dua maalum kwa ajili ya kila aliyechangia khairi hii, waliojenga madrasa hii kuanzia msingi mpaka linta, jamaa zangu niliowaleta wakamalizia wakajenga nyumba Sheikh Ramadhani. Sheikh Mheshimiwa Jafo, fanyeni dua maalum kuombea watu wote hawa, tena kiwezekana zile dua za kinga kwenye Qur'ani zipo, na nakukaribisha njoo ofisini tuyajenge pamoja. Qur'ani haijaacha kitu, mnasemaje? Qur'ani haijaacha kitu. Wallahi sina la kufanya na la kuongezea zaidi ya furaha imetawala katika nafsi zetu. Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi ndugu yetu na ampe nyumba peponi. Kawatolea wazazi wake wakfu ya Rabbi,
wazazi wake huko waliko sasa hivi wape nyumba peponi. Wambe hii ni mbadala, mtoto wenu Suleiman kawatolea nyumba katika dunia hii. Nashukuru sana Sheikh, hongera sana na hongereni nyote mliochangia kwa namna moja ama nyingine khairi zote hizi zilizopo mbele yetu.